liko jambo ambalo ni muhimu na nzito ambalo kidogo linahitaji maelezo ya dakika tatu isizidi nne ya kisheria ambalo tumeagizwa na mheshimiwa mufti na baraza la ulama. Na baraza la ulama ni chombo ndiki kilichobeba masala ya dini katika nchi. Jambo lenyewe ambalo jana katika kufunga darsa la busati la mtoro kulitokea kidogo kujibiwa kwa mufti, katika baadhi ya vipengele vya kisheria. Jambo lile kikakaliwa kikao kinaitwa ad hoc meeting. Kuna vikao vya dharura katika mambo administrations, kuna kitu kinaitwa ad hoc meeting. Ni mtu mkubwa kuwaita wasaidizi wake wa karibu kwa haraka sana kujadili kitu. Kwa hiyo mimi nikapewa, nikapigiwa simu saa 7 za usiku kuambiwa kwamba atakuja mjumbe msikitini, ili kwa sababu mufti ndio kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi. Kwa hiyo hawezi kuvunjiwa heshima ndani ya msikiti wa Mtoro au kitu chochote kile chini ya uongozi wetu. Kwa hiyo tukachukiza maelekezo ambayo ni mazuri tu atayatoa Sheikh Abdul Latif. Baada hapo tunaswali Eid, tunatoa hutba kama kawaida yetu, tunafurahi, tunapeana vilivyokuwepo vizuri. Kwa hiyo hili ni ombi limetoka kuu kwa baraza la ulama huko kwamba ndani ya sala Eid kabla watu wajapanda, kwa sababu full concentrations watu wanayo hivi sasa, immediately baada kumalizika hutuba hakuna mtu utampata tena katika utulivu, watu wanawahi wageni wao majumbani. Kwa hiyo simama Sheikh Abdul Latif. Sheikh Abdul Latif ni mshauri wa mufti, ambaye katika washauri wa mufti ambao official kutoka nchini Kenya, yeye na Said na Sharif mwenye baba zite wawili, huyu ni mshauri wa mufti. Kwa hiyo kaagizwa alitoa ile maelekezo hayo, yasikilizeni kwa ufasaha kabisa. Inshallah baada hapo tuendelee inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالوحدانية والقدرة الذي جعل شهر رمضان من شهور العظام وأيامه من الأيام الكرام. شيخ عباس nafikiri ametangulia kueleza, mimi pia ni kama yeye kulivuamulika kule, nimepigiwa simu na mheshimiwa mufti saa 7 za usiku kulingana na kadhia. Basi kwa amri yake inshallah hizo dakika 3-4 tutalifahamisha lile jambo lilotokea ama kusahihishana katika mafahimu ambapo kwamba watu wamefahamu makosa. Mheshimiwa mufti alieleza jana yaumu shak tarehe 29. Likaja likakosolewa kuwa yaumu shak ni siku ya 30. Wajua ulama wasema kabla hujamkosoa mtu ni mpaka ufahamu kiundani amekusudia nini, na kama umeshindwa kufahamu amekusudia nini ni wajib umfuate, kwa hapa umesema kadhaa na kadhaa, makusudio yako ama ni yako ni kitu gani, hapo ndo utaweza kumnini. Ndio ulama wa mantik na ilmu ijtimai katika masala ya kuhukumu wasema kabla hujamhukumu mtu kwanza ipatikane mutabaa, kufuatilie lile jambo, ulifuatilie, umfuatilie mwenyewe. Baada ya kufuatilia, si hapo fai kutoa hukumu, kuna tahqiq, ulihakikishe
hapo baada ushalifuatilia, ushalihakikisha, hapo sasa waweza ukalikosoa ama ukatoa hukumu. Lakini jana lilitolewa hukumu moja kwa moja bila mutabaa, bila tahqiq. Na ambao mufti, mheshimiwa mufti, makusudio yake, masala ya yaumu shak, hakukusudia kisheria ya kifiki kuwa ni siku ya 30. La. Hapa ameleta taarifu ya kilugha kueleza masala ya tarehe 29, ambao mtu ikiwa haukuonekana mwezi, mtu bado uko katika shaka. Kwa hivyo kutoa shaka mukamilishe. Kwa hivyo shaka, taarifu ya shaka ina mlango mrefu sana. Hata ukiangalia ulama au philosopher asema shaka kuna ya mutlak, kuna manhaji, kuna mambo mengi. Kwa hivyo hapa mheshimiwa mufti alieleza taarifu ya shaka kilugha, na alivyoipendelea yeye sivyo ilivyotolewa makosa, ni tofauti. Alivyopendelea yeye ni kuwa siku 29 ikiwa una shaka mwezi haukuandama, mawingu yamefunga, ya nini, kamilisha kuwa na yakini ithbat kuwa imekamilika siku ya 30. Hiyo ndio makusudio yake, na ndio taarifu ilikuwa kijaribu kieleza. Sasa alokuja kumkosoa akadhani kuwa apendelea ile yaumu shaka, ambapo kwamba mafuhumu ya kisheria ya kifiki yeye alikuwa hayuko huko. Sheikh Othman ndio alomkosoa mheshimiwa mufti alipoeleza kuwa yaumu shaka, kisha kaeleza tarehe 29 ambao ulikuwa makusudio yake ni kwa ukiwa una shaka, na hii tarehe 29 kwa mwezi umeandama hukuandama, mawingu yamefunga, basi kuwa na yakini, kamilisha. Hiyo ndio ilikuwa taarifu yake na ndio mafhumu yake, lakini hakumaanisha kuwa yao mushaka ambao kwamba Sheikh Othman alivyoeleza kuwa ni 30. Hayo ni mafhumu mengine ya masala kisheria. Mufti ilikuwa kizumza masala taarifu katika lugha. Ndio maana nikasema kabla hujamkosoa mtu, kwanza soma, mfate, elewa kile kitu makusudio yake ni nini, hapo ndo upate kukosoa. Na kumalizia, hata mimi pia nilikosolewa. Iliulizwa swala kwa ikiwa mtu amekuja kutoka nje, amekuja Tanzania na yeye ni madhhab mengine, je, akiwepo hapa Tanzania imekuja masala zakatul fitri, atafuata madhhabi yake ya kwao ama atafuata ya hapa? Mimi nikaeleza kulingana na fiqi na ulama wanavyoeleza, madhhabi yako hayavundiki kwa kwenda sehemu nyingine. Ikiwa wewe ni madhhab Imam Shafi mathalan, huko umeenda area za Morocco, ni madhhab ya Imam Malik, utafuata madhhabi yako. Kuvunja madhhab ni dharura ikiwa mathalan kama mfano Makkah tawaf, wewe ni madhhab Imam Shafi, mwanamke kikugusa lazima utawadhi, lakini kulingana na hali ya pale lazima ubadilishe madhhab ya kidharura. Kulingana dharura huwezi wewe kwenda kutawadha. Sasa lakini nikaja nikakosolewa, nikaambiwa kwa mtu atafuata madhhabi ya pale. Na hiyo ulama wa fiqi na ulama wa sheria waelewa, utabaki na madhhabi yako utakapokwenda, isipokuwa ikiwa kuna dharura ya kubadilisha madhhabu. Nafikiri nimeeleza kwa ufupi na limeeleweka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.